Karibu tena katika channel yetu ya Luis Music, channel ambayo inahusiana na content za kinanda. Kama wewe ni mtu ambaye unaanza kujifunza kinanda kwa mara ya kwanza na unaangalia ni sehemu gani ambayo utajifunza kinanda kwa haraka zaidi na kwa usahihi, napenda kukuambia Luis Music ni chaguo lako pekee ambalo utaweza kujifunza content tofauti za kinanda, ambazo hizo content zitakusaidia wewe kujua kinanda kwa haraka zaidi na siku moja kuwa mpiga kinanda mzuri. Karibu tena katika channel yetu ya Luis Music. Kwenye kipindi kilichopita tulijifunza kuhusu namna gani mazoezi ya vidole, ambayo hayo mazoezi ya vidole yatakusaidia wewe kujua kinanda kwa haraka zaidi, na pia tulijifunza kuhusu funguo au major scale, wanaita major scale au funguo C kwenye key C, major scale C au funguo C. Tulijifunza hivyo. Kama hujaangalia hiyo video, na kuomba ukaangalia hiyo video ili tuweze kuwa pamoja. Siku hii ya leo napenda kwenda kuwapa tips moja ambayo kama wewe ni mpiga kinanda itakusaidia wewe kujua funguo kwenye key zote. Kama wewe ndio mpiga kinanda ambaye unaanza na unapenda kupiga key nyingine tofauti na key C, napenda kukupa tips ambayo itakusaidia wewe leo kujua funguo za kwenye key zote. Karibu sana katika channel hii. Usisahau kusubscribe pamoja na kulike. Kama unavyoona kwenye kinanda chetu hapa hivi, ukiangalia kwenye kinanda chetu kwenye kipindi kilichopita tulisema funguo C huwa inaanza kwenye hii note C hapa hivi, ambapo kwenye viwili vyeusi chini yake ndo note C, ambayo uruki tena button hata moja nyeupe mpaka mwisho, ambayo ndio itakuwa ndo funguo C. Sasa leo nitaenda kuwapa formula, ambayo hiyo formula mfano unapiga F sharp, kama unatamani kupiga key D, kama unatamani kupiga key E, itakusaidia wewe kujua huo ufunguo, na baada ya kujua huo ufunguo itakusaidia wewe sasa kutengeneza kodi, ambazo hizo kodi sasa zitakusaidia wewe kupiga kwenye huo ufunguo. Leo nitaenda tu kuwapa formula ambayo itakusaidia wewe kujua hiyo scale na yani major scale. Karibu sana. Sasa kwenye kinanda chetu hapa hivi, hiyo formula kama kwenye kipindi kilichopita niliwafundisha namba za muziki, nikawaambia kuna namba 1 mpaka namba 7 za muziki, ambazo kwenye hizo namba za muziki sasa ndio tunaenda kupata hiyo formula, ambayo hiyo formula inasema kutoka 3 kwenda 4 ni half step au semitone wana kwa Kiingereza, maana yake hauruki button hata moja, na kutoka kwenye 7 mpaka 1 hauruki button hata moja, wanasema ni half step au semitone, wanaita hivyo. Yani sasa hiyo formula ukijua kwa kutoka kwenye 3 kwenda kwenye 4 hauruki button hata moja, na kutoka kwenye 7 kwenda kwenye 1 hauruki button hata moja, ambao ndio hiyo wanaita half step au semitone. Tukianza na key yetu C hapa, yani kutoka kwenye key C hapa, note C hii hapa kwenda kwenye note D, kama tunavyoona tumeruka batani moja nyeusi, ambayo tulivyoruka hiyo batani moja nyeusi maana yake inamaanisha ni full step au tone. Kutoka kwenye batani moja nikaruka hii batani nyeusi nikaenda kwenye batani nyingine, maana yake hiyo ni full step, maana yake nimeruka batani moja, ndio inaitwa full step. Umeona? Kwa hiyo kutoka kwenye moja kwenda kwenye 2 nimeruka batani moja hii nyeusi, ambayo ni tunaita full step. Kwa hiyo kutoka kwenye 2 tena kwenda kwenye 3 nimeruka batani moja hii nyeusi, ambayo ni full step. Kwa hiyo tunaona full step ni kutoka batani moja kwenda kwenye batani nyingine, ambayo tunaruka batani moja, hiyo tunaita full step. Na half step haturuki batani hata moja. Ukiangalia hapa hivi C kwenda C sharp, hizi zinaitwa sharp au flat. Maana yake kwenye lugha ya muziki sharp maana yake ni mbele na flat maana yake ni nyuma. Kwa hiyo kama hii ni C, ya mbele yake ni nyeusi hapa, ambayo itaitwa C sharp. Na ukiangalia hii ni D. Hii ni D, ya mbele yake tena hapa itaitwa D sharp. Hii C, hii ni D, nyuma yake kuna C sharp au D flat. Maana yake flat ni nyuma. Kwa hiyo inaweza nikaita D flat au C sharp. Sasa kutoka kwenye C kwenda kwenye C sharp maana yake ni half step. Maana yake sijaruka noti hata moja.
Umeona? Kutoka kwenye D au namba 2 yetu kwenda kwenye D sharp hatujaruka batani hata moja, maana yake ni half step. Ila kutoka kwenye D kwenda kwenye E nimeruka batani moja, maana yake hiyo hapo ni nini? Ni full step. Sasa formula yetu inatuambia kutoka namba 3 kwenda namba 4 ni half step, na kutoka namba 7 kwenda namba 1 ni half step. Maana yake kwenye key yoyote ile namba 3 kwenda namba 4 hauruki batani hata moja kwenye scale, maana yake hiyo scale, na kwenye 7 kwenda kwenye 1 hauruki batani hata moja, maana yake hapo unaenda half step. Ila 1 kwenda 2 ni full step, 2 kwenda 3 ni full step, 3 kwenda 4 ni half step, 4 kwenda 5 ni full step, 5 kwenda 6 ni full step, 6 kwenda 7 ni full step, na 7 kwenda 1 ni half step. Kwa formula yetu inatuambia ukianzia 3 kwenda 4 maana yake ni half step, na 7 kwenda 1 ni half step. Na kama nilivyoambia, half step hauruki batani hata moja, ila full step unaruka batani moja. Kwa tunaona sasa, tukianza na ufunguo C au scale C kwenye key yetu C, tunaona sasa nataka sasa ndo mara yangu ya kwanza sasa nataka nijue ufunguo C. Ufunguo C ukoje? Yani sijajifunzaga kuhusu ufunguo C. Maana yake sasa nitaanza namba 1 yangu itakuwa ni C yenyewe. Itakuwa ni C yenyewe kama unavyoona. Itakuwa ni C yenyewe. Namba 2 yake nitaenda full step. Maana yake nitaruka batani moja ambao nitaruka kwa hapa hivi, nitaruka hii batani hapa ambayo ni C sharp kwenda kwenye D. Nitaruka, maana yake hiyo ni full step. Umeona? Kwa itakuwa namba 2 yangu hiyo. Namba 2 kwenda namba 3 ni full step. Maana yake nitaruka batani kwa hapa hivi, nitaruka batani moja nyeusi. Hii hapo itakuwa full step ambayo ndio itakuwa namba 3 yangu. Kama nilivyoambia, namba 3 kwenda namba 4 ni half step. Kama unavyoona hapa hivi sijaruka batani hata moja. Kwa hiyo 3 kwenda kwenye 4 sijaruka batani hata moja, maana yake ni half step. Kwa hiyo ni yangu itakuwa ni hii hapa ambayo sijaruka batani hata moja. 4 kwenda 5 ni full step. Umeona? Kwa maana yake nitaruka batani moja, nitaenda 5. 5 kwenda 6 ni full step. Kwa hiyo nitaruka hii batani hapa, nitaenda. Hii ndio 6 yangu hii hapa, 6 yangu. 6 kwenda 7 ni full step. Kwa hiyo tunaenda, nitaruka batani nyeusi, nitakuja hapa. Kwa hiyo 7 kwenda 1 ni half step kama unavyoona hapa. Sijaruka batani hata moja. Umeona? Hivyo ndo namna ambavyo ninaweza kutengeneza namba za muziki za kwenye key. Maana yake ndio hivyo, ambapo ndio itakuja ile sasa do re mi fa so, ita sound kama hivi: do re mi fa so la ti do ti la so fa mi re do, ambao kama kwenye kipindi tulichopita tuliona kuwa do ni namba 1, re ni namba 2, mi ni namba 3, fa ni namba 4, so ni namba 5 au G, la ni namba 6, ti ni namba 7 na do tena ni namba 1. Sasa hii formula tunaenda kuiapply kwenye key nyingine. Kama nilivyokwisha kuambia, kuna key 12 kwenye muziki, ambazo hizo key 12 ni tunaziona kama ifuatavyo hapa. Hizo key 12 au funguo 12 tofauti tofauti. Kwa hiyo hizo funguo 12 maana yake kuna C, kuna C sharp, kuna D, kuna D sharp, kuna E, kuna F, kuna F sharp, kuna G, kuna G sharp, kuna A, kuna A sharp, kuna B na kuna C. Kama tulivyoona hapo, kama nilivyokusha kuambia, sharp maana yake kwenye lugha ya muziki wanamaanisha mbele na flat wanamaanisha nyuma. Kwa hiyo ni C. Mbele yake ipo nini? Hii hapa. Kwa hiyo tutaita nini? C sharp. D mbele yake iko nini? Inaitwa D sharp. E, sasa hapa kwenye E kwenda F. E kwenda F maana yake ni kwamba hatuwezi kuita hii ni nani tena E sharp, hapana. E kwenda F maana yake hamna batani nyeusi, maana yake sasa hapo hatutaita sharp, maana yake itakuwa ni E kwenda kwenye F. Ila F tunaenda kwenye hii itaitwa F sharp. G kwenda kwenye nyeusi itaitwa G sharp. A kwenda kwenye E inaitwa A sharp. B kwenda C hamna sharp yake hapa, batani nyeusi, maana yake ndio kama hivyo. Maana yake sasa ndo tunaenda kutumia ile formula yetu sasa kwenye key ya F sharp. Maana yake sasa kwenye key ya C sharp, tuanze na key ya C sharp. Kwenye C sharp yetu
tunaenda kutengeneza major scale. Kwa hiyo unatakiwa uniangalie kwa makini namna gani sasa ile formula ambayo nilikwambia 3 kwenda kwenye 4 ni half step au ruki button hata moja, na kwenye 7 kwenda kwenye 1 hauruki button hata moja ambayo ni half step. Tunavyoenda kuitumia kwenye key nyingine ili kupata funguo ya key C sharp. Kama tunavyoona hapa sasa, tunaanza na hii button hapa. Hii ndio C sharp. Maana yake sasa tunatengeneza funguo ya key sharp sasa ya C sharp tunatengeneza. Maana yake sasa hii ndio itakuwa moja yetu sasa. Moja. Kama tunavyoona moja kwenda kwenye 2 tunaruka button moja ambayo ni full step. Maana yake sasa tutaruka hii button hapa, 2 yetu itakuwa ni hii hapa ambayo 2 yetu itakuwa ni D sharp. Umeona? 2 kwenda kwenye 3 tunaruka button moja ambayo ni full step. Kwa hiyo tutaruka hii button hapa, tutakuja kwenye hii button hapa. Kama unavyoona, hii ndio itakuwa 3 yetu. 3 kwenda kwenye 4 nilisema ni half step. Maana yake hauruki button hata moja. Kwa hiyo 3 kwenda kwenye 4 itakuwa 4 yetu itakuwa ni hapa hivi. Hatujaruka button hata moja. Kwa hiyo ni half step. 4 kwenda kwenye 5 ni full step. Maana yake nitaruka hii button, hii ndio itakuwa 5 yetu. 5 kwenda kwenye 6 ni full step. Maana yake nitaruka hii button hapa, 6 yetu itakuwa hii hapa. 6 kwenda 7 ni full step. Maana yake nitaruka hii button hapa, 7 yangu itakuwa hapa. 7 kwenda 1 ni half step. Kama tunavyoona tumerudi tena kwenye C sharp yetu hii hapa. Umeona namna ambavyo tunaweza kutumia ile formula kutengeneza funguo kwenye key nyingine. Maana yake sasa kwenye C sharp do re mi fa so yake ita sound kama hivi. Do re mi fa so la ti do, kama unavyoona hapa. Hivyo yani ita sound kwa namna hiyo sasa. Ndio hivyo formula yetu nayo tunaweza kuiapply kwenye key nyingine kama kwenye key D, kwenye key D sharp, kwenye key E, kwenye key zote. Hiyo formula itakusaidia wewe sasa kujua funguo, kujua noti ambazo zinapatikana kwenye hiyo key. Mfano nataka nijue noti ambazo zinapatikana kwenye F sharp ambayo ndo major scale F sharp. Maana yake tutaijua kwa kutumia hiyo formula kama nilivyoambia. 3 kwenda kwenye 4 siruki button hata moja, na 7 kwenda kwenye 1 siruki button hata moja. Kwa hiyo formula itakusaidia wewe kama mpiga muziki kujua key zote, ni siri mojawapo. Sasa baada ya kujua key zote, yani sasa funguo kwenye key zote, kwenye kipindi kitakachokuja nitawafundisha ni namna gani sasa ya kutengeneza kodi sasa. Maana muziki huwa unapigwa kikodi, Sasa kwenye kipindi kijacho nitaenda kuwaonyesha ni namna gani ambavyo, au nitaonyesha ni formula gani ambazo zitatumika kutengeneza kodi. Ni namna gani ambavyo nitatumia, mfano kama ninavyopiga hapa. Kwa hapa hivi ninatumia kodi. Baada ya kujua scale sasa, baada ya kujua scale ya funguo C sasa, nitatumia kodi zilizomo kwenye key C sasa kupiga muziki. Kwa hiyo kwenye kipindi kijacho nitawafundisha ni namna gani sasa ya kuweza kutengeneza hizo kodi, ambazo hizo kodi zitakusaidia wewe sasa kujua kupiga muziki sasa kama hivyo. Nashukuru sana kwa kuangalia kipindi hichi. Usisahau kusubscribe pamoja na kulike na kucomment hivyo.